Good morning. I hope you're well. You're doing well. Now let's talk on this. I saw this video of the girl mwenye alisema kuna mtu alikuja inbox yake akamwambia anataka we discuss about business thing, and all of a sudden sijui through the conversation akajipata aka lose to focus, sijui akajipata nguo zimetoka, ametoka nguo ako uchi na amejirecord, and then later huyo mtu akaanza kumtumia hizo videos na kumthreaten, kumwambia asipolipa 100k atampeleka wapi? Telegram. Her name was Fatu Jela. Account yake inaitwa Fatu Jela. I don't know kama nimepronounce poa, but kama nimepronounce vibaya nisamee. So here's the thing. Nijai expose here a scammer mwenye anatumia Kenyan ladies kurecruit people in those sexual scams. Haya, let me tell you from true story for me. This lady, I ran several WhatsApp groups zenye za job vacancies. Niko na over 20,000 people wenye wananifollow, wenye wako kwa hizo groups zangu zenye na operate za job vacancies, plus TikTok, Facebook, sorry for the background noise, Facebook, Instagram, LinkedIn. So the thing is, this lady alislide inbox akisema anatafuta house helps, ako na mzungu ako Canada. Huyu mzungu anatafuta 2 house helps, mmoja young mwingine old. So nikamuuliza analipa how much, akaniambia $16, $1,600, na hiyo ni below even the payment ya Canada. Venye niligoogle nikaangalia, mimi nikafikiria, nikamwambia atatoa deposit nimtafutie msichana. Akasema anakuanga very busy, lakini wacha nitamuuliza. After some time wakaka like 3 months let's say, nikaona ya respond, nikasema acha nijaribu msichana tena. Huyu msichana anaitwa Elizabeth Mdhoni. Elizabeth Mdhoni, hata niko na contact yake. Nikaingia inbox yake nikamuuliza kama alimaliza aje, alfinalize aje, because me sometimes I normally go back revisit my people, especially employers when wanatafuta watu. After some time nikiona hauja respond, so nikamuuliza how did it go. Akasema bado hajapata mtu, bado anatafuta. Then nikasema hii opportunity hata mimi sinaweza chukua hii opportunity. Imagine hiyo job siniende tu, hata mimi nitoke majuu. But then huwa natamani sana kwenda majuu, so nikipata mtu mwenye anaweza ni sponsor, I wouldn't mind, I can go. I've never been outside Kenya. Nimekuwa tu Kenya. The farthest nijai travel is from home to Nairobi. Anyway, that is by the way. But if I get somebody who can sponsor me, why not? I wouldn't mind. So this lady nikamuuliza, akasema hajapata bado, mzungu anakuanga very busy, so hajai respond back. But na huyu Elizabeth Mdhoni alikuwa anasema yeye ni the youngest, so bado anatafuta the older lady. Nikasema haya, I can even go, I'm okay to go. Akasema that is good, that is nice. And it was too fast, she responded so fast. Then akasema that is nice, and then what you will do, let me tell him, alafu let me tell him, and then nione venye ata respond. Hata haikumaliza 30 minutes. Remember alikuwa nimeambia huyu mzungu ni very busy person. Haikumaliza 30 minutes ashani reply. Ati mzungu amesema umtumie full photo na half photo na passport yako na kila. Okay, amesema mtumie photos. Kwanza niliambia nimtumie photos, nikatuma. Mimi si hesitate, nikatuma. Haya, kidogo ananitumia namba ya huyo that guy. He's actually ni mtu wa Pakistan. Pakistan ni kama ma Indians huko. So akaniambia amesema umcontact wewe mwenyewe. Haya, nikamcontact.
kumcontact immediately. Remember when mtu niliambiwa is a busy person, but now in less than 1 hour communication, tulikuwa tumeongea vitu mingi. Kama acha ni text this guy, so nikamtext, introduce official, hi, I'm this and this, my names are this and this, I've been referred to you by this one, this person, like this, and it's all about this and this, I'm looking for a job and kitu kaa hiyo. So the guys are requested, let me